mimi kuna kitu mmenisangaza umetokea leo. Kuna masemeji walikuja asubuhi nyumbani kwetu kitu kama saa 2 asubuhi. Wakakuja wakachuna miraa yangu yote. Alafu walikuwa wananjiami kwa mapanga na rungu. Wakakuja wakatunda miraa wakaenda naye wakakatakata mandizi, hata nduma na hii viazi ya kasava na miwa wakachukua yote wakaenda. Ati wakisema ati wanandai samba kutokana na babangu ambaye aliaga. Sasa mimi nakosa, hao watu wanakuja kundai samba kwangu na ni masemeji, kwani ni watoto wa msee ama ni na kina nani? Istosa wananitishia maisha, wanasema ya kwamba wasa bile wamenikatakata mikono, pia watakuja kuniua, wanandai kichwa yangu na mtoto wangu mmoja hapo na kichwa ya mamangu, maana ndio tunakaa nayo nyumbani. Sasa mimi nakosa, naambia serikali wanisaidie, waone vile nitafanya, maana wanasema watakuja kila wiki siku moja nyumbani, na wamekatakata hata ng'ombe. Mungu mmoja, maisha yangu ya kwa hatarini saa hii, hata unanidai kisu, hata saa hii hata mimi silali kwa nyumba, na mamangu ndiye anakaa huko, na wanasema saa hii sasa ningojea watakuja kusoma nyumba.